Wana kagengi star. Na kusikia. Eh bwana ni wambia huko ulipokuwa huko nyumbani wazima. Wazima kabisa. Eh bwana. Sasa bwana mimi ni na kagubuyu. Kagubuyu gani? Si kale kanepa nepa kale. Ngamefanyeje? Bwana we, nasikia kamemurushi ngumi mama mkwe wake. I see. Kwa nini kamrusha ngumi? Bangi bwana, bangi ndo kila kitu. Hey, sunajua kare kamzewe kanipanepa kanafuti bangi bwana. Maajabu haya. Kare kanipanepa ndo hivo. Kanafuti bangi kweli. Hey. Hey. Kari mugonga na kana muambia man. Bwana we, nisikirize bibi kakikongo kwenye kapombe. Kafatu. Bwana we, bwana we. Una jamaa na ukivuta bangi sasa utakuwa na nguvu kama vile samtera. Ah, kwangu hawezi bwana. Hata kama nakunywa mapombe kwangu hawezi. Na mpingumi moja tu anatuliwa. Inaweza kuwa maajabu ya mwaka. Haki Mungu. Mama yangu inaweza kuwa maajabu ya mwaka. Haki Mungu mama yangu. Unaona? Watu wanakuwa wanashindwa kuelewa. Bakiona mtu anavuta bangi afu anaenda kupigana kwa mfano unasikia au anaenda hivyo vya mtu kwa mfano unasikia unasikia tu mtu anaongea eti bangi zake hivi bangi inaweza pigana hivi bangi inaweza hivyo vya mtu bangi inaweza pigana sasa aye wanaweza kuwa wanasema mimi nikifanya kitu nasikia bangi hiyo hizo unaona mtu anakunya pombe analewa na koyola ovyo ovyo eti pombe sio pombe ni mtu hapana kusema bangi ni mtu ndo alipigana sio kusema bangi juki kamata bangi unaweza sawa chakako wewe unanitishia nini unakuwa unapoti bangi na mgongo ngumi mama mungu kweli tu unakuwa unisambazia madarifa sio kweli bwana funga kinywa wewe kwa mfuzi mzee sema wani sema wani bwana sema wani si ni wabukize kakoroni najua huku kwenu huko anaachia bomu kubwa si ndio sikia nikwambie mwana wani mimi sitaki huko huko nasikia nani ah huyu jamaa huyu nani huyu huyu nani anakuwa nani yangu unakuwa nani anakuwa rafiki yangu unasikia lakini kwa ananitangazia sifa mbona wewe unakunywa pombe lakini sikuwa ah mbona kapombe bwana wewe mbona kapombe ukinywa kapombe unakuwa na unakuwa huko fresh bwana huko vizuri choma na niko nakwambia kuyaungana nami unaona sio mafuta bangi niambie wapi shona mafuta bangi na chikoyole lakini mkunywa pombe Yo, mami koyos ni mwa. Kunywa pombe lakini mkutabaki. West koyola usio. Achikoyola. Aje yangu hakuni mwani. Na mnajidanganya. Mimi nakuwa naongea niko serious, sawa? Eh. Yaani nakuwa naongea niko serious. Unajua adha ya pombe wewe? Eh. Wewe ndio unajua. Ah. Hujasoma tu, huna kaelimu. Kakitwa bumbumu, si ndio? Lakini bwana, ukienda pale kwa ofisi lazima unamwaga Kiingereza. Ah ah, nyinyi mnakuwa mnaingia tu. Ata vila mwiatushinda. Sima futabangi tuko yuli. Unasikia? Mkutabangi. Unasikia? Iwo. Panakulaka. Panakulaka. Lakini mlezi. Mabombe. Panakulatu kidogo wanaaji. Si tuko juu. Tuko yulu. Sasa ni kuambia utamu wa kabombe. Sindiwo. Unatoka kule. Bombe ziko gumu. Sindiwo. Ziko gumu. Ukifika para nyumbani pale. Yani hakuna hata kumubuguzi mama watoto. Unafika tu. Chari. Unalala. Kesho asubuhi. Unakula. Unatunza chakula. Usimaliza chakula mwenyewe. Unaona utakajama wewe kubali tu kushindwa. Unasikia? Kwanza sie. Sie kwanza unaona bangi kwaki na makuta mengi. Unaona si bafuta bangi. Kwanza bangi ni 200. Unasikia? Tena si bafuta bangi tunaishi na budget. Tunaishi na budget. Bangi 200. Tukienda Muigo Bukujelo. Kwenye mimi ndakielewa na bangi, unasikia? Unajua wewe utakosha maliza chupa ngapi ya Igo? Tukienda Mumakuta, unaona kama makunywa pombe ndio wanakuwa. Ah, kuni hiyo bwana. Asante. Asante si alikukataraka wewe juu ya pombe. Asante alimkataraka huyu. Bwana wewe hakuna bwana. Ah, kada tu kaniwagadia tu. Mimi kakigogozi. Unaona nikisha gonga haka hapa, nikisha tupia. Sawa, nikiingia kitaa. Lazima madevu wote washopokee.
Mwenye akujui. Anakuwaka domo zege. Ayuwake kutongoza. Acha tu niende kunatalia huyu. Unakuwaka domo zege. Unakuwaka. Unakamata simenti. Unachanga na kokoto. Unachanga. Inakuwa zege. Uni domo zege. Unakata maguno kama wanawake. Inanuka. Na inatowi harufu kweli. Una bambu. Mbili ni kuwacha kidogo. Kwa hiyo na wewe unaniwacha? Unafanya vitu ambavyo sivyo. Huyo jamaa anatoki wapi kwanza? Huyo ajaja tena kwa kabangi kake huyo. Itakuwa ni kabangi huyo. Lakini bwana, bangi unavuta. Mutu anavuta bangi na ingia what? Tuboni huko. Inapanda kwa juu kichwani. Na ikishafika kwenye kichwa si bora tu nikaakili kama mtu.